saa hii wamenyamaza. Huwezi sikia maneno, na bunduki wanarudisha, na watarudisha tu kwa hiari. Ukiambiwa rudisha bunduki, rudisha tu. Ilikuwa ni hii sehemu tu wanatupatia jina mbaya, hata Laikipia mbaya. So hizo bunduki watarudisha kwa sababu hiyo bunduki sio yao, na uwezi wewe kama mwananchi kumiliki silaha, si ndio? Ukitaka kumiliki silaha mpaka upite huku uweke application ndio uweze kupewa cheti cha kumiliki silaha, si kweli? So wale wenzetu ambao wanataka kuvuruga kaunti yetu hakuna nafasi. Na Mgweru waambia pia wale tunawaangalia kwa macho ile ya darubini hivi tu.